اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم استرنا في الدنيا وارحمنا في الآخرة. اللهم بارك لنا في شعبان وبلغنا اللهم رمضان. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi cha Allah na kipenzi chetu, mtetezi wetu, shafii wetu Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tunamwomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kama vile alivyotukusanya hapa katika nyumba yake hii tukufu, katika raudha min riyadhil janna, bustani miongoni mwa bustani za akhirah, katika suq min aswaqil akhirah. Tunamwomba ya Rabbi kwa ukarimu wake na rehema zake akatukutanishe pamoja na kipenzi chake mtume wake Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika pepo yake ya juu al-firdausil a'la. Allahumma amin. Tunamwomba ya Rabbi awasameh wazee wetu waliotangulia mbele za haki, ajalie makaburi yao huko yalipo yawe ni raudha min riyadhil janna, wala yasiwe mashimo katika mashimo ya moto. Tunamwomba ya Rabbi atuongozee wake zetu na watoto wetu, na sisi tunamwomba ya Rabbi atupe mwisho uliokuwa mwema. Tunamwomba tuthibitishe katika kutenda mazuri na kujiepusha na mabaya. Allahumma amin, Allahumma amin. Ikhwatal iman, tukiwa tuko ndani ya Lailatul Jumu'ah, usiku wa Ijumaa, kwa sababu katika tarehe au usiku katika mujibu wa sheria ya Kiislamu huwa inaanza usiku kisha ndio unafuata ule mchana wa ile siku. Kwa maana hiyo tayari sisi tunavyozungumza tumeingia tayari katika mwezi 29 Shaaban. Kwa mujibu huo, kesho itakuwa ni siku ya kuangalia mwezi, na utapoandama itakuwa yauma sabt, siku ya Jumamosi itakuwa ndio Ramadhani mosi, na usipoandama basi tutakamilisha 30 ili tuweze kuanza Ramadhani katika siku ya Jumapili. Kwa vyovyote vile itavyokuwa, tayari upepo wa Ramadhani umeanza kumwagika kwa wingi katika ardhi, katika sehemu mbalimbali. Kwa maana hiyo kukaribia kwa musimu wa kheri kumeanza kukaribia kwa hali ya juu, lakini hatuna dhamana hata mmoja wetu kwamba kufika katika musimu huo tutaingia au hatuingii. Lakini tafauli yetu, matarajio yetu ni kumwomba Allah tuweze kutuingiza katika mwezi huo wa Ramadhani tukiwa na uwezo wa kuweza kufunga na kufanya yaliyokuwa mazuri. Tunamwomba ya Rabbi atuwezeshe katika hilo, Allahumma amin. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna lillahi fi ayami dahrikum lanafahat, hakika Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala katika masiku aliyoyaweka katika masiku ya zama zenu. Sisi tunajua tunaishi kwenye zama hizi. Zama hizi zina miezi, zina masiku. Sasa Mwenyezi Mungu katika haya masiku na miezi aliyoyaweka katika hii dunia, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ana nafahat. Nafahat maana yake ni ofa ambazo Allah anazimwaga katika hayo masiku. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuelekeza, anasema ala fataharradhu laha, zitafuteni hizo ofa. Fala'alla ahadakum, huenda mmoja wenu wakati yumo katika kuzitafuta zile ofa alizozimwaga Mwenyezi Mungu katika masiku, akakutana na ofa miongoni mwa zile ofa, akamuomba Allah kheri,
asipate shaqa, asipate maumivu yaliyokuwa mabaya baada ya dua yake ile milele. Sasa miongoni mwa ofa ambazo kwamba zinamwagwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika haya masiku tuliokuwa tukaribia ni ofa ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wengi walikuwa wanatamani waingie katika mwezi huu au wafikie katika angalau masiku ya karibu ya mwezi wa Ramadhani, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hikma zake na makadirio yake hawakuweza kufika katika masiku hayo. Sasa mimi na wewe ambao kwamba tutawafikishwa na Allah kuingia katika masiku hayo, tujue tunaingia katika masiku ya ofa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ofa hii ya mwezi wa Ramadhani ilikuwa akiwabashiria, akiwapa habari za pongezi masahaba zake kuingia kwake. Yani ilikuwa ukiingia mwezi wa Ramadhani ukikaribia tu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia masahaba zake, qad adhallakum shahrun karim, umewafunikeni nyie na umewakurubieni nyie, kuwaingilieni nyie mwezi uliokuwa mkarimu. Kisha anataja Mtume sallallahu alaihi wasallam mwezi huo, sifa zake. Swala ya sunna katika mwezi huo ni sawa sawa ya swala ya fardhi katika miezi mingine, na swala ya fardhi katika mwezi huo wa Ramadhani inakuwa maradufu mizani yake kulipwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lau kama Mtume sallallahu alaihi wasallam asingelitutajia hadithi yoyote katika kutuonesha umuhimu wa mwezi huu unaotukabilia zaidi ya hadithi unayosema kullu amali ibni adama lahu, kila amali binadamu anayoifanya ni yake yeye, isipokuwa saum fa innahu li. Mwenyezi Mungu anasema isipokuwa saumu hii ni yangu na mimi ndio najua nimlipe vipi mja wangu. Ingelitutosha kwamba kuonesha mwezi huu ni mwezi ambao kwamba hauna kifani katika malipo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ukubwa katika la kuanza nalo leo katika hichi kipindi cha Magharibi na Isha ni kujiuliza swali la kwanza, kaifa nastaqbilu Ramadhan, vipi tutaweza kuupokea huu mwezi wa Ramadhani? Lakini kabla hujajiuliza swali hilo, kabla yake jiulize, mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameniwafikisha kipindi cha nyuma kuweza kufunga Ramadhani ngapi? Hili ni swala muhimu sana. Nimefunga Ramadhani ngapi mimi? Huenda usipate moja kwa moja ikiwa hutoumiza kichwa chako, lakini ukiwa hutaumiza kichwa chako kidogo tu, ukakaa ukatulia, ukaanza kuhesabu kiwango cha kuweza kuwa wewe ni baligh, umeingia katika sinu taklif, umri wa kuandikiwa thawabu na dhambi, ukaukadiria ni miaka 15 au miaka 16, kisha ukaanza kuhesabu zile Ramadhani tangu kipindi hicho mpaka leo, umefunga Ramadhani ngapi? Ukapata nimefunga Ramadhani 15 au 20 au 30. Jiulize, je, hizi Ramadhani zote nilizozifunga zimekuwa na athari gani katika mwenendo wa maisha yangu? Je, kulikuwa na tabia mimi nilikuwa nayo naichukia mno, ilipoingia Ramadhani tabia ile nikaiwekea mikakati nikaiwacha, na baada ya Ramadhani nikaachana nayo? Hilo ni swali muhimu sana kila mmoja wetu kujiuliza. Je, mimi baada ya Ramadhani nabadilika au nakuwa na mwenendo ule ule kabla ya Ramadhani? Ikiwa majibu yako yote kwamba wewe hubadiliki na unakuwa ni mtu ambaye kwamba ni mbaya kuliko kabla Ramadhani, swali linalojiuliza jingine, tatizo liko wapi? Tatizo liko wapi kwamba sisi twafunga Ramadhani na lengo la Ramadhani Allah amelitangaza kwenye Qur'anul Karim. Aya hii tutaisikia kwa muda wa siku 29 tutazofunga au 30. Tutaisikia aya hii inasoma kwenye mimbari zote, nyingi zao zitaisoma aya hii. Aya gani? Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu
kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah amefaradhisha siyam kama vile alivyofaradhisha katika umma zilizopita, likai tattaqun, ili muweze, likai tattaqu, ili muweze kuwa wacha Mungu. Sasa wewe jiulize, hili lengo ambalo kwamba Allah amelitangaza mwenyewe kwenye Qur'anul Karim, lengo la ucha Mungu, mimi nalifikia au silifikii? Na ikiwa silifikii hili lengo la ucha Mungu, tatizo liko wapi? Na ndio maana tukaweka unwan ya darsa yetu, tukasema kanuni 9 muhimu za kuweza kuupokea mwezi wa Ramadhani, ili uweze kuondoka na Ramadhani ikiwa umeweza kukusanya zile fawaid, yale matukio ambayo kwamba unatakiwa uyapate ndani ya Ramadhani. Kupitia kanuni hizi ukizishika vizuri, ukaambatana nazo, basi wewe ikiisha Ramadhani unaondoka ukiwa umesalimika kabisa. Kanuni ya mwanzo, tusipoteze muda, ya mwanzo kabisa, ili uondoke Ramadhani ikiwa umepata lengo la uchamungu. Kwanza, kanuni ya mwanzo ni alfarah biqudumi hadha shahr, ni kufurahi na kupongezana na kupeana hongera kila mmoja wetu ambaye ataingiwa mwezi huu, kwa kumpongeza mwenzie kubarikiwa na Mwenyezi Mungu kuingia ndani ya mwezi huu wa Ramadhani, kuonesha ile furaha ndani ya moyo wako kwamba umeingiliwa na musim min mawasimil khair, umeingiliwa na season katika miongoni mwa season za khairi zimekukuta wewe, kufurahia na kuonesha lile jambo. Ushahidi wa huo ni kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasema kwenye Qur'anul Karim, qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Fadla za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zikikukuta na rehma za Allah zikikukuta, na miongoni mwa hizo fadla na rehma za Allah ni hadha shahrul karim, ni huu mwezi mtukufu, mwezi wa Ramadhani. Kwa utakuwa ni mtu wa ajabu, umeingiliwa na mwezi wa Ramadhani, lakini ukaufanya mwezi wa Ramadhani ni sawa sawa na mwezi mwingine ule wote wa kawaida tu, ukauona kama vile Shawwal, au ukauona kama vile ni mwezi mwingine wote katika miezi ya kawaida. Itakuwa wewe ni mtu wa ajabu ambao kwamba hujafahamu lengo ambalo kwamba umeletewa mwezi huu wa Ramadhani. Kwa hiyo ni kanuni ya mwanzo. Kanuni ya pili ambayo kwamba itakufanya wewe uondoke na matukio yaliyokuwa chanya, matukio mazuri baada ya Ramadhani, baada ya kufurahia mwezi huo, kukuingilia ukapongezana na wenzio na ukasikia raha kwamba umeingiliwa na mwezi mtukufu. Kanuni ya pili, al-istidad kwa huo mwezi wenyewe, kujiandaa na huo mwezi wenyewe. Al-Imam Ibn Ata'illah As-Sakandari, mwanachuoni huyu mkubwa, ana maneno yake, anasema al-wurud al-imdadu wurudul imdadi bihasabi al-istidadi, wurudul imdadi bihasabi al-istidadi. Mwenyezi Mungu kukupa wewe nguvu ya kutenda mazuri katika mwezi wa Ramadhani ni sawa sawa, unapewa hayo utende mazuri kwa mujibu wa vile ulivyojiandaa kuupokea ule mwezi wa Ramadhani. Yani ulivyojiandaa kuupokea ndio kadri ya Mwenyezi Mungu atapokupa imdadi zake, nguvu kutenda mazuri. Umejiandaa ukafurahi, ukajiandaa ukajua huu ni mwezi mtukufu, basi wewe kule kujiandaa kwako, ile istidadi yako, ndio kadri utavopata imdadi inayotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa shuruqul anwar, na kupata nuru zilizokuwemo ndani ya mwezi wa Ramadhani, ala hasabi safail asrar, kadri vile moyo wako unavyokuwa msafi na kujiandaa kuupokea mwezi huu wa Ramadhani, ukajisafisha kutokamana na makando kando,
ndio shuruqul anwar, nuru itakapochomoza kwenye moyo wako. Kwa ili upate madad, upate nguvu ya kutenda mazuri, angalia istidadi yako, umejiandaa kiasi gani. Ili upate nuru ya mwezi wa Ramadhani, angalia safaul asrar, moyo wako umekuwa msafi kiasi gani. Sasa miongoni mwa maandalizi ambayo kwamba unatakiwa ujiandalie nayo na mwezi huu wa Ramadhani ni kuhakikisha tangu sasa hivi unatangaza tauba ya kweli mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naomba hizi kanuni tuzishike na tuzifanyie kazi. Tumesema kanuni ya mwanzo ni alfarah, ni kufurahi. Kanuni ya pili ni alistidad, kujiandaa. Kadri unavyojiandaa ndio kadar madad utavyopewa nguvu ya kutenda mazuri, na kadri unapokuwa wewe una usafi wa moyo ndio kadri nuru itapokuja. Sasa hivi tuko kwenye hii nukta ya pili, vipi wajiandaa? Kujiandaa kuko vipi? Miongoni mwa maandalizi ya kupokea mwezi wa Ramadhani ni wewe tangu sasa hivi kuanza tauba ya kweli kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usisubiri Ramadhani. Leo hii usiku wa Lailatul Jumua, inuka kubaila alfajr, saa 4 saa 10 usiku, inuka muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuingize mwezi wa Ramadhani, na umuombe Mwenyezi Mungu msamaha ya yale makosa uliomkosea wewe ya siri na ya wazi. Kwa nini wanaochuoni wanasema miongoni mwa mambo ambayo kwamba yatakufanya ufanikiwe na Ramadhani, uwe na Ramadhani nzuri, uwe na tauba ya kweli? Wanasema kwa sababu kuu mbili. Kwa nini tuamrishana kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Wanasema sababu ya kwanza, ili uwafikishwe kutenda mazuri mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tawfiqu taa, uwafikishwe kutenda mazuri mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni lazima uwe huna madhambi kwenye kifua chako, kwa sababu madhambi yana tabia ya kwenda kuzuia kitu chochote kisifike kwenye moyo kilichokuwa kizuri. Allah anasema kwenye Qur'anul Karim, kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Mwenyezi Mungu ametia kizuizi kwenye nyoyo zao hawa watu. Tatizo kubwa walilolifanya ni yale ambayo kwamba waliokuwa wakiachuma ya madhambi na machafu, kukaekwa kizuizi, hayawezi kufika mambo mazuri. Al-Imam al-Ghazali katika kitabu chake Minhajul Abidin ila Jannati Rabbil Alamin anasema ili mtu uwafikishwe kutenda mazuri lazima uwe na tauba ya kweli mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwa na tauba utaanza kusikia ladha ya kunong'ona na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ukiwa na maasi huwezi ukakaa katika hadhara ya kumnong'ona na Allah Subhanahu wa Ta'ala, huwezi kukaa nayo hata siku moja. Wewe una maasi yamekuzunguka, vipi wewe unatarajia kwamba saumu utoke na faida yako wakati umezungukwa na maasi? Kwa jambo la mwanzo, kwa nini tunahimizana tauba kwa ajili ya kupokea mwezi wa Ramadhani? Kwa sababu ili upate taufik ni lazima uwe na tauba ya kweli mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sababu ya pili ambayo tuamrishana na tuahimizana kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kwa sababu innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Mwenyezi Mungu anewatakabalia katika waja wake ni wale ambao kwamba wacha Mungu. Sasa jiulize, mimi nina maasi, wewe mwenyewe iambie nafsi yako una maasi mbalimbali, una ili, una lile, una hichi, una kile. Vipi wewe unataka uwafikishwe kutenda mazuri, unataka uwafikishwe kukubaliwa amali zako, wakati wewe umerundikwa na maasi? Na Allah anasema innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Kwa hiyo miongoni mwa mambo ambayo kwamba yatatufanya tuondoke na natija nzuri, matokeo mazuri ndani ya hii Ramadhani ni kuhakikisha kabla hatujaingia Ramadhani twaipokea kwa furaha, twaipokea kwa kuandaa maandalizi mazuri. Na miongoni mwa maandalizi mazuri ni kutubia kwa Mwenyezi Mungu toba iliyokuwa ya kweli. Ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi
taubatan nasuha, enyi mlioamini tubieni kwa Mwenyezi Mungu toba iliyokuwa safi, haina shaka, haina mtu kwamba asema mimi kwa kuwa sasa hivi sina hichi ndio maana nafanya hichi, lakini nikipata kile nitarudi kama kawaida kuendea machafu yangu. Na tutambueni kwamba tauba iko aina mbili. Kuna madhambi ambayo kwamba umemkosea Allah subhanahu wa ta'ala, mwaka mzima huu ulikuwa huswali mpaka imekaribia Ramadhani ndio moyo wako umeshtuka. Madhambi haya ambayo kwamba umemkosea Allah, haki ya Allah, ukirudi kweli kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, ukawa sadiqan katika tauba yako, basi wewe unaondolewa madhambi yako yote. Bali sio hivyo tu, fa ulaika yubaddilu Allahu sayyiatihim hasanat, Mwenyezi Mungu anawabadilishia baadhi ya watu ambao kwamba walikuwa wakweli katika kurudi kwake, yale madhambi yao wote wanabadilishiwa madhambi, badala yake yanawekwa mazuri badala ya madhambi. Lakini iwe ni tauba ya kweli, sio umeingia Ramadhani unasema mimi sasa hivi huu unaona nimeambiwa kwamba saumu ya mtu haisihi mpaka awe amefunga au hivi ndio anza kujiingiza msikitini, lakini ikiisha Ramadhani unarudi kule kule. La, eka azma ndani ya moyo wako kwamba sirudi tena kule, na ya Rabbi nisaidie mimi niweze kuwafikishwa na hili jambo. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin, mwogopeni Mwenyezi Mungu na muwe pamoja na wale wa kweli. Na amini usiamini, mkweli yoyote ambaye kwamba mtu atakuwa mkweli mbele ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu anamuwafikisha katika kile ambacho kwamba amekinuia ndani ya moyo wake. Nuia jambo lolote lile la kheri, lakini uwe mkweli katika kile unachokinuia, basi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atakuwafikisha nalo lolote lile. Kisa maarufa tukisimulia kila durusi tunapozitoa mara nyingi, yule bedui ambaye kwamba alisilimu wakati wa bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kusilimu, kama hadithi anavyoisimulia al-Imamu Ahmad katika musnad yake, watu walishiriki vita, lakini yeye akubahatika kushiriki vita vile. Watu wakashinda ngawira, masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zikachukuliwa zile ngawira akapewe yule bedui kwa kuwa ni haki yake. Wakenda nazo mpaka kwake. Walipofika wakamkabidhi zile ngawira zake, akamwambia bwana, hizi ni ghanima umepata na wewe Mtume amekuganyia. Bedui yule akawaambia masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la li ajli hadha aslamtu, mimi sijaslimu kwa ajili ya hizi mlizoniletea nyinyi hapa, chukueni vitu vyenu, sijaslimu kwa vitu hivi mlivyovileta. Masahaba akamwambia bwana, hii ni amri yatoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukuganyie. Ikiwa hutaki twende zetu tuongozane mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ukazikatae hizi ngawira mbele yake. Kweli akaondoka nao, akenda nao mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masahaba wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu bwana tumempelekea hizi ngawira zake, lakini amezikataa. Akaambiwa aseme alichokisema, akarejea maneno yake yale yale mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema la li ajli hadha aslamtu, mimi sio kwa ajili ya hivi vitu ndio nimeslimu. Aslamtu ala an urma bisahmin hahuna, asema nimesilimu kwa ajili nipigwe na mshale, na akaashiria kwa kidole chake katika koo lake hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia masahaba zake, ikiwa huyu ni mkweli katika haya aliyosema, basi atamkuta tu. Kweli muda ulikwenda, vikatangazwa vita vingine vikaja, na miongoni mwa walioshiriki katika vita vile huyu bedui ikawa ni miongoni mwao. Arabi huyu akashiriki vile vita, akapigana mpaka vita vyaisha.
fa utiya birrajul, akaletwa yule mtu, mahmulan, amebebwa, ala aktafi rijal, kwenye mabega ya watu namna hii, wamembeba tayari amefariki. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawauliza masahaba zake, sio yule sahibi yenu yule ambaye kwamba alisema hivi kadha kadha kadha? Aambiwa huwa ndio huyo alisema hivyo. Anashushwa, anawekwa chini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anamfungua uso wake namna hii, yule bwana anaukuta mshale umegonga sehemu ile ambayo kwamba ameashiria na kidole chake. Pale alipoashiria ndio mshale pale ulipoingia. Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah rasul faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantadhir wa ma badalu tabdila. Kwa wakati uko katika kumuomba Mwenyezi Mungu toba ya kweli, ya Rabbi, nimekukosea mno, mwaka mzima mimi nilikuwa asi, mimi nilikuwa hivi, nimekimbia, mimi ni mja wako niliotoroka, sasa nimeamua ya Rabbi kwa azma yangu kurudi kwako. Unanong'ona na Allah. Ukinong'ona naye hapa kwenye mwezi huu wa Shaaban, wewe Ramadhani utawafikishwa katika kutenda mazuri tu. Lakini ukiingia na majaka yako, makando yako, ukaingia nayo ndani ya Ramadhani, vipi utawafikishwa katika taa wakati wewe ni mtu ambaye kwamba umetiwa pingu na maasi yamekuzunguka? Na ndio maana utawakuta watu wengi wanakuwa na nashat na nguvu mno pale Ramadhani inapoanza, anakuwa na ikbal, anafanya hili, lakini likianza kupotea Ramadhani, ikianza kwenda 10 la pili, 10 la tatu, unaona ile nashati inaondoka, kwa sababu safaul asrar, moyo ambao kwamba ulitakiwa umwagiliwe na nur, umezungukwa na maasi, hakuweza kuyasafisha. Kwa kanuni ya pili kupokea mwezi wa Ramadhani ni kujiandaa na hii Ramadhani kwa kutubia tauba iliyokuwa ya kweli kwa madhambi ule muasi nayo Allah subhanahu wa ta'ala. Ama madhambi ambayo kwamba umewakosea waja wenzio, viumbe wenzio, yale hayana msamaha mbele ya Allah, hata mpaka zirejeshwe zile hukuk ila ashabiha, kurejeshewa wale watu ambao kwamba umewachukulia haki zao. Wajua wewe, wakumbuka kwamba dhulma fulani, nimemdhulumu mtu fulani kadha, nimemdhulumu mtu fulani kadha, nimemdhulumu mtu fulani kadha, na wazikumbuka hizi dhulma, wewe hata upinduke kiasi gani, haiwezi kuondolewa dhambi hii yako mpaka urejeshe haya madhalim ambao kwamba umemkosea binadamu wenzio, uwarejeshe. Hapo ndio utaweza kuondolewa msamaha. Kanuni ya tatu ya kuweza kuupokea mwezi wa Ramadhani ni kuandaa moyo. Moyo ndio sehemu ambayo kwamba itakayoshuka Qur'an katika mwezi huu wa Ramadhani. Wewe jiulize, ndio lile swali la mwanzo tulilouliza mwanzo wa darsa. Tangu uwe na akili zako timamu, umesikiliza darsa za aina ngapi? Jiulize swali hilo. Umesikiliza darsa nyingi sana. Darsa za aina ngapi? Darsa zinazoongelea kuhusiana na dhambi la kuwateta wazazi wawili, kuwatenga. Umesikiza darsa za hatari ya kusengenya. Umesikiza darsa nyingi, umesikiliza. Lakini jiulize swali, nimeathirika gani na hizi darsa au khutba nilizozisikiliza? Nimeathirika na kitu gani? Bila shaka utajikuta athari ya kuathirika ni ndogo. Tatizo nini? Mwenyezi Mungu analijibu kwenye Qur'an, tatizo nini? Anasema inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun au alqa sam'a wa huwa shahid. Inna fi dhalika la dhikra, hakika hii Qur'ani ni ukumbusho. Hakika haya mauidha mnaotolewa kila siku, kila Ijumaa zatolewa khutba, ni ukumbusho. Lakini ni ukumbusho kwa mtu gani? Liman kana lahu qalbun, kwa yule ambaye kwamba anao moyo wa kuweza kukumbuka. Sasa wewe, moyo ambayo ndio sehemu inayotakiwa ipelekwe Qur'ani kwenye ule moyo, moyo umejaa matatizo kibao. Vipi Qur'ani itakwenda kuathiri kwenye ile moyo ule?
moyo sio msafi, moyo umejaa kuipenda dunia, moyo umejaa chuki, moyo umejaa kibri, alafu wewe unatarajia kwamba eti Ramadhani ikuathiri. Kwanza anza kuutengeneza moyo wako. Ndio maana Ibn Athaillah Sakandari anasema wa shuruqul anwari bihasab ala hasabi, kwa hasabi ya nini? Moyo kuwa na nuru. Safail asrar, moyo kusafishika kutokamana na machafu chafu. Wanaochuoni katika kuielezea aya hii wakazungumza mambo mengi sana. Wamezungumza alama za moyo wa mtu uliokuwa uko hai, na alama za moyo wa mtu uliokuwa umekufa, na alama za moyo wa mtu uliokuwa na maradhi. Kuna binadamu moyo wake umekufa kabisa, hauingii mauidha yoyote. Aw man kana maitan fa ahyainahu, mwanzo alikuwa maiti kisha akapo uhai. Na kuna mtu moyo wake una uhai, na kuna mtu moyo wake una maradhi. Sasa kila aina ya hizi nyoyo tatu tulizozitaja utokamani wewe binadamu katika aina tatu za nyoyo hizi, na kila moyo una alama yake. Miongoni mwa alama ya moyo uliokuwa hai nitawatajieni alama tatu tu za upesi, alafu wewe ziangalie, je, unazo? Moyo uliokuwa hai alama zake tatu tu. Allah anasema innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum. Muumini wa kweli ambaye ana moyo uliokuwa hai ni yule ambaye kwamba zinaposomwa aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, moyo wake unapata kicho, hofu. Wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Huo ndio moyo uliokuwa hai. Hapo Mwenyezi Mungu ametaja alama ya moyo uliokuwa hai: kuzidika imani, kutawakkali kwa Mwenyezi Mungu, kupata kicho pale zinaposomwa aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika sehemu nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataja vile vile alama ya moyo uliokuwa hai: walladhina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un. Wao wanavitoa katika vile ambavyo kwamba Mwenyezi Mungu amewapa hao waliokuwa na nyoyo zilizokuwa hai, lakini pamoja kwamba wanazitoa zile walizopewa na Mwenyezi Mungu, wanavitoa wa qulubuhum, nyoyo zao wajilatun, zina hofu, zina kicho kwamba wao wanarejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Talinu juluduhum wa qulubuhum, nyoyo zao zinakuwa laini. Angalia moyo wako, na moyo uliokuwa umekufa vile vile una alama zake, kama vile ulivyokuwa uko hai una alama zake. Man khashiya arrahmana bilghaibi wa jaa biqalbin munib illa man ata Allah biqalbin salim, moyo uliosalimika kutokamana na makandokando. Kwa hiyo hapa, ili tusichanganyane, tuzitaje kwa kadiri ya ufupi, ili mtu azishike tu, azijue, ili aweze kutoka na faida katika hii darsa ambayo kwamba ni ya muda wa magharibi mpaka isha. Tulilitaja na mwanzo, ikhwatal iman, ni kufurahi kwa ajili ya kuingiliwa na mwezi wa Ramadhan. Jambo la pili ni al-istidad, ni kujiandaa na huu mwezi wa Ramadhan. Na utajiandaa nao vipi na huu mwezi wa Ramadhan? Kwa kutubia toba iliyokuwa ya kweli mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la tatu ni kuhakikisha unadili na moyo wako, ambayo ndio sehemu itakayoshuka Qur'ani katika mwezi wa Ramadhan. Moyo uchunguze, una kibri. Nini maana ya kibri? Sikiliza darsa, soma Qur'an, angalia kibri nini. Ni kudharau watu na kuikataa haki. Moyo ambao kwamba una maradhi ni moyo ambao kwamba uko na sifa kadha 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 kadha. Uchunguze moyo wako. Kanuni ya 4 ya kuupokea mwezi wa Ramadhani ni kusameheana. Kusameheana,
kusameheana. Ramadhan kama vile kwa jina lake unavyofahamika ni shahrul ghufran, ni mwezi wa kutaka msamaha. Basi na wewe anza kusameheana na viumbe wenzio. Kuna watu paka leo, pamoja na huzuni kubwa, masikitiko kubwa kuzungumza maneno hayo, lakini hawazungumzi na jamaa zao wa karibu kabisa. Mtu hazungumzi na mzazi wake, mtu hazungumzi na kaka yake, mtu hazungumzi na ammi yake. Ukenda kutafuta sababu, unatafuta kwamba ni jambo la kidunia tu ndio wamegombana. Dunia ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mukhtasari wake, ufupisho wa hii dunia, Allah ameona asielezee zaidi ya aya 3 katika sura ndogo, ili sote tuwe tuifahamu hiyo sura ndogo. Aya 3 ndio mukhtasari ya dunia hii ambayo kwamba tuishi, tukamenyana, tukasema mimi nitakupeleka sehemu fulani, nenda, mimi siogopi. Mwenyezi Mungu ameifupisha katika aya 3 tu, sote tuijua aya hizo. Mwenyezi Mungu anasema katika surati Abasa wa tawalla an ja'ahu al-a'ma wama yudrika la'allahu yazakka au yadhakkaru fatanfa'ahu adh-dhikra amma man istaghna fa anta lahu tasadda wama 'alayka alla yazakka wa amma man ja'aka yas'a wa huwa yakhsha fa anta anhu talaha kalla innaha tadhkira faman sha'a dhakara fi suhufin mukarrama marfu'atin mutahhara biaidi safara kiramin barara qutila al-insanu ma akfara min ayyi shay'in khalaqa. Hapa ndio inapoanza aya min ayyi shay'in khalaqa. Umeumbwa na nini wewe? Min nutfatin khalaqahu faqaddara. Ndivyo hivyo ulivyoumbwa. Thumma sabila yassara, ukaletwa hapa duniani. Thumma amatahu fa aqbara. Kuna jingine la dunia? Min nutfatin khalaqahu faqaddara thumma sabila yassara thumma amatahu fa aqbara. Allah anaelezea jinsi ulivyoumbwa, kisha anaelezea jinsi ulivyoletwa hapa duniani, kisha anaelezea kwamba mwisho wako ni kitu gani. Haya maisha ambayo kwamba tugombaniana, maisha ya kidunia, paka mmoja akawa yuko tayari kumburuza mwingine mahakamani kwa ajili ya mambo ya kidunia. Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani, bali sehemu nyingine hakuyataja saa maisha hayo ya kidunia, kayawacha saa, hakuyataja kabisa. Ukienda katika suratul Mu'minun ambayo inaelezea jinsi binadamu alivyoumbwa, kaisome ile suratul Mu'minun mwanzo. Allah anaanza bismillahir rahmanir rahim, qad aflaha almu'minun, wamefaulu waumini. Sasa ukisogea chini kidogo tu safha ile ya mwanzo, Allah anasema walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin, unaelezea jinsi ulivyoumbwa. Thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin, bado unaelezewa ulivyoumbwa. Thumma khalaqna an-nutfata 'alaqa fa khalaqna al-'alaqata mudgha fa khalaqna al-mudghata 'idama fakasawna al-'idama lahma thumma ansha'nahu khalqan akhar fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Bado Mwenyezi Mungu anaelezea ulivyoumbwa, kisha anasema thumma innakum ba'da dhalika lamayitun. Hakuyazungumza kabisa Allah maisha ya kidunia, kaelezea alivyokuumba, akaruka moja kwa moja maisha yote ya kidunia haya, akaenda kuzungumza maisha ya kufufuliwa. Thumma innakum ba'da dhalika lamayitun thumma innakum yawmal qiyamati tub'athun. Hayastahiq kutajwa. Na katika aya ya suratul Hadid, i'lamu annama alhayatu ad-dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal aulad. Yameisha maisha ya kidunia. Sasa kwa nini yakiwa ndio maisha yana udhalili namna hiyo, kwa nini binadamu tunagombana namna hiyo? Mtume sallallahu alaihi wasallam mara moja
alikwenda sokoni Madina, mji wake wa Madina ule. Pembezoni mwake wakiwa masahaba wako kulia na kushoto kuna masahaba. Akafika paka mwisho wa lile soko. Alipofika kule akakuta mtoto wa mbuzi yuko kule, amefariki, amekufa, ni mzoga, na nzi wanamnong'ona pale, wanampita huku kulia na kushoto. Tayari kile kijimbuzi kimekufa, na sio tu kimekufa, bali kile kijimbuzi masikio yake yamekatika na yuko katika hali ambayo kwamba sio nzuri. Mtume akawaambia masahaba zake, nani ambaye kwamba anataka kumnunua mbuzi huyu kwa kiwango kadhaa? Akataja kile kiwango hasbi ilivyokuja kwenye hadithi. Masahaba wakamwambia, ya Rasulullah, vipi tumnunue mnyama huyo, mbuzi ambaye kwamba yuko katika hali hii, amekufa mfu, alafu sio kufa tu, bali masikio yake yale yamekatika, ana kasoro. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, nani atamchukua bure mnyama huyo ende naye? Masahaba wakamwambia, Rasulullah, huyu hana manufaisho yoyote ya kwenda kunufaika naye mnyama huyu. Angalia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna ujumbe anataka ufikishe kwa masahaba zake. Anawaambia, la dunya ahwanu inda Allah, dunia ni dhalili zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko alivyodhalili huyo mnyama mbele ya macho yenu. Nisimuona huyu dhalili, basi dunia ni dhalili zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kama ndio ilivyo dhalili namna hiyo, kwa nini binadamu hataki kusameheana na wenzie, akasafisha moyo wake kwa kuwa anaingiliwa na mwezi wa Ramadhani, akaingia Ramadhani akiwa na fasfahi safha aljamil, akawa na usamehevu ulivyokuwa mzuri? Miongoni mwa wema waliotangulia as-salafu salih, mmoja wao ambaye anaitwa Ali ibn al-Husayn, anamwambia mtoto wake, ya bunayya, ewe mwanangu, la tashabanna, usije ukasuhubiana ukaingia kingi hata siku moja ukasuhubiana na mtu ambaye kwamba ana sifa ya qati'ir rahim, sifa ya mtu ambaye kwamba ni mwenye kukata udugu. Huyu mwema anamuhusia mwanaye, amwambia usije ukathubutu kwenye maisha yako ukafuatana na mtu mwenye sifa ya kukata udugu. Fa inni wajadtuhu, kwani mimi nimemkuta mtu huyu mwenye kukata udugu, nimemkuta mal'unan, amelaaniwa, fi kitabillahi, katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, fi thalathati mawadhi', katika sehemu 3 amelaaniwa kwenye Qur'anul Karim. Huyu mwema anamwambia mwanawe, usije ukasuhubiana na mtu ambaye kwamba ana sifa ya kukata udugu. Mtu huyu nimeisoma Qur'ani, nimemkuta analaaniwa, tena katika sehemu 3. Sehemu ya mwanzo katika surati Muhammad, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, fahal asaitum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anahumullah. Je, nyie ndio ilivyokuwa matarajio mnaotarajiwa, mkipewa nguvu katika hii ardhi mwende mkafanye ufisadi na mkate udugu? Ulaika alladhina la'anahumullah, hao wanaofanya hivyo, kukata udugu na kufanya ufisadi kwenye ardhi, ni wale waliolaaniwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sajiulize, nini maana al-la'n? Kulaaniwa maana yake nini? At-tardu min rahmatillah. Unaingia Ramadhani, unamuomba Mwenyezi Mungu, unaambiwa katika ile hadithi ya Salman al-Farisi, hadithi ambayo kwamba inayozungumza kwamba Ramadhani mwanzo wake ni rehma na katikati ni maghfira na mwisho ni kuachiliwa mbali na moto. Wewe unaomba rahma, lakini umo kwenye kikundi cha waliolaaniwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vipi rahma yako utaingia kwenye rehma? Badilika, samehe, waunge wale ambao kwamba umewakata. Hata kama hawataki, watumie message, waombe msamaha. Wewe umefikisha na utalipwa kwa lile lile tulilozungumza mwanzo.
nia yako kama ni kweli, Mwenyezi Mungu atayarekebisha haya mambo. Wala tastawi alhasanatu wala sayyi'ah idfa billati hiya ahsan, wewe peleka lilokuwa zuri, sikakutendea mabaya mfanyie zuri. Allah anasema fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa kaannahu waliyun hamim, yule aliyekuwa na uadui atageuka ni rafiki mwema. Lakini Allah anasema wama yulaqaha illa alladhina sabaru, hawayawezi haya wakayafanya haya illa alladhina sabaru wama yulaqaha illa dhu hadhin adhim. Sehemu ya mwanzo huyo amemkuta amelaaniwa kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu katika surati Muhammad. Ukenda katika suratu Ra'd, hivyo hivyo mwenye kukata udugu Mwenyezi Mungu anamtangaza walladhina yanqudhuna ahda Allahi min ba'di mithaqihi wa yaqta'una ma amara Allahu bihi an yusal ulaika lahumul la'natu wa lahum su'ud dar. Wanavikata vile ambavyo Mwenyezi Mungu amevitaka viunganishwe. Allah anasema ulaika lahumul la'na, wao ndio wenye laana waliolaaniwa, wala hum su'ud dar, na mafikizio mabaya yako kwao wao. Na ukienda katika suratul Baqara, Mwenyezi Mungu anatangaza hasara kwa wao wenye kukata udugu. Alladhina yanqudhuna ahda Allahi min ba'di mithaqi wa yaqta'una ma amara Allahu bihi an yusal ulaika humul khasirun, hao ndio waliopata hasara. Kwa jambo la 4 la kuupokea Ramadhani, ipokee kwa kusameheana. Futa makando kando. Una watu umewakosea, waombe msamaha, wala usione tabu. Kuna mtu una mikanga na mikasa baina yako na wewe, muombe msamaha, tusameheane. Natuma message, walillahi alhamd. Sasa hivi neema za kuweza kuunganisha udugu zimekuwa nyingi kuliko zilizokuwa hapo zamani. Yani sasa hivi wewe leo ukichukua simu yako tu ukamtumia mtu message, tayari umeunga udugu baina yake na wewe. Tuipokee Ramadhani kwa kanuni ya 5, kwa nia ya kwenda kufanya yaliyokuwa mazuri. Nia tangu sasa hivi, tia nia ya kufanya yaliyokuwa mazuri. Imekuja kwenye hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, niyatul mu'min khairun min amali, nia ya mu'min ni bora kuliko amali yake. Wewe leo ikiwa mtu ulikuwa ni mzima zamani wafunga Ramadhani, ikawa leo huwezi kufunga kutokamana na ugonjwa uliokuwa nao, na nia yako ni nzuri, basi wewe unalipwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama vile umefunga Ramadhani. Ulikuwa zamani waswali kusimama, sasa hivi huwezi tena kuswali kusimama kwa ugonjwa uliokuwa nao. Kwa kuwa zamani ulikuwa umemuadhib kwa kufanya mazuri, basi sasa hivi waandikiwa kama vile swala yako unaswali kusimama kama kawaida. Sasa tuweke nia ya kutenda mazuri ndani ya Ramadhani. Hapa nataka tukae kidogo tusikilizane vizuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, matendo, milango ya mambo mazuri hakuyaweka katika mfumo mmoja. Kama vile chakula tunachokula hakiko kwenye mfumo mmoja, kwamba wewe ni wali tu au ni magimbi tu au ni muhogo tu. Vyakula viko anwa. Vile vile katika ataati hizi Mwenyezi Mungu ameziweka anwa, vile vile aina mbalimbali, milango ya khair. Na Ibn Ata'illah Sakandari anasema tanawwa'at ajnasul a'mali litanawwu'i waridatil ahwal. Allah ameyafanya haya matendo kuwa milango tofauti tofauti, kwa vile hali yako pia ya kimoyo haiko katika hali ile kwa hii moja. Kuna mlango wa sadaqa, kuna mlango wa qiyamul layl, kuna mlango wa swala za tarawih, kuna mlango wa kuzungumza mazuri. Milango ya khairi iko milango mingi mno. Jiangalie milango gani ambayo kwamba wewe unataka ujifikishe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wanaochuoni wanasema, wamekaa wamechunguza, wameona milango mingi inawafikisha watu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imejaa foleni ndani yake. Leo ukiugusa mlango wa sadaka na wewe ukataka kutoa sadaka, wako wengi wanaotoa sadaka, huenda ukapata tabu kufika kule. Mlango wa kusoma Qur'an, kuna watu kwa siku wanasoma juzuu 6.
utapata tabu kufika kule. Kuna watu kwenye qiyamul layl wanasimama sana, utapata tabu. Lakini wanasema kuna milango, ukiishika milango hiyo haina foleni, unaenda moja kwa moja kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mlango wenyewe ni mlango wa kujidhalilisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukainua mikono yako ukadhalilika, ukaweka uso wako chini ukamuomba Allah. Mlango huu hauna foleni. Au mlango wa kuomba dua ni milango ambayo kwamba ni wachache wenye kuwafikishwa. Ndio maana Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu anasema, mimi sibebi kwenye akili yangu mawazo ya kukubaliwa dua yangu, sibebi jambo hilo, eti nitakubaliwa au sitakubaliwi. Asema sibebi hamu hiyo, wazo hilo. Wazo ninalolibeba kwenye akili yangu, vipi nitawafikishwa kumuomba Allah dua? Kwa sababu Allah akikuwafikisha wewe kumuomba yeye ukainua mikono, tayari ujue amekutaka akupe lile unalolitaka. Hakuwafikishi kwenye dua isipokuwa anataka akusaidie. Sasa ukiwafikishwa kwenye dua, sema alhamdulillah, wala usibebe hamu ya kulipwa, kujibiwa au kutokujibiwa. Kwa tutieni nia ya kutenda mazuri ndani ya mwezi huu wa Ramadhani. Sasa pamoja na milango yote hii niliyoitaja, milango mingi, wala hatujaitaja fadhila ya kila mlango. Ukiikosa milango yote, umeikosa milango yote. Tarawehe sikuoni, sadaka haumo, Qur'ani haumo, kusaidia watu haumo, umeikosa milango yote ya khairi ile mingi. Iyak, ole wako ukose mlango wa kuuzuia ulimi wako kutokamana na heshima za watu katika mwezi wa Ramadhani. Umekosa milango yote, usije ukaukosa mlango wa kuuzuia ulimi wako. Ulimi uzuie, uambie umezungumza mwaka mzima, sasa hivi uko ndani ya mwezi ambao kwamba unzila fihi alquran hudan linnas wa bayinatin min alhuda walfurqan. Ulimi tulia, jifungie, usije ukauachia ulimi wako, utakuwa umekosa yaliyokuwa umepata hasara iliyokuwa hasara kubwa mno. Kanuni nyingine ya mwisho, muda umekwenda, kuweza kuupokea mwezi wa Ramadhani baada ya kwamba umetia nia ya kufanya mazuri na kujiepusha mabaya. Upokee mwezi wa Ramadhani kwa kwenda kujipinda, kwenda kuisoma Qur'anul Karim. Kaisome Qur'an na utadabbar. Wengi leo watakwambia mimi nashukuru nimeisha Ramadhani nimemaliza Qur'ani mara 10. Okay, umemaliza mara 10. Qur'ani imekuathiri kitu gani? Imekubadilisha kitu gani? Afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha. Ndio maana viweke visomo vyako vya aina mbili. Weka kisomo cha mwanzo kwamba mimi kisomo hichi nitakuwa mwenyewe nataka kila siku nimalize juzuu moja, ili kiisha mwezi wa Ramadhani niwe nimemaliza Qur'ani yangu kamili. Lakini nataka nitafute sura kwenye Qur'an, mathalan mfano nataka nitafute sura au nitafute aya zinazozungumza pepo, niweze kutadabbar, kuyazingatia yaliyozungumzwa katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huwezi kutadabbar Qur'ani yote ndani ya Ramadhani, tafuta sehemu tu. Au mimi nataka nisome hii suratu Yusuf, hii sura ni tamu, ikisomwa hata sijui tafsiri yake lakini nasikia raha. Ebu mimi sasa mwezi huu wa Ramadhani nataka nijiekee kila siku nusu saa tu nitadabbar, niyazingatie yale yaliyotajwa ndani ya sura hii. Huyu Nabii Yusuf amezungumzwa vipi katika hii surati Yusuf? Au mimi nataka niyazingatie Allah ameuzungumza vipi moto ndani ya Qur'anul Karim. Waziandika zile aya, wazitafuta aya za moto zote. Bali nawapeni tadabbur moja ambayo kwamba ni muhimu. Mtu aende akaseme kwa mfano mimi Ramadhani hii nataka nizitafute zile aya
zinazozungumza hiwar, mazungumzo baina ya watu wa peponi na motoni, ni yazingatie yale mazungumzo yao yalikuwa ni ya namna gani, alafu uone jinsi utavyoathirika na ile Qur'anul Karim. Ole wako uwe ni miongoni mwa ambao kwamba watakwenda kushtakiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama. Mtume atakwenda kusimama aseme, waqala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-Qur'ana mahjura. Mtume atasema watu wangu wameifanya hii Qur'an ni yenye kuhamwa. Wanawachuoni wanasema kuihama Qur'ani kuko kwa aina mbili: kuihama kuto kuisoma na kuihama kuto kuifanyia kazi yaliyomo ndani ya Qur'an. Wote wawili hawa wanahesabika wameihama Qur'an. Qur'ani yazungumza kuunga udugu, Qur'ani yazungumza kuto kusengenya, Qur'ani yazungumza hivi. Leo watu wanalalamika, mambo mingi lakini kwenye Qur'ani hayafanywi kazi, hatufanyii kazi, sijui sheria, si hatuna sheria ya Kiislamu. Na kuuliza, hayo ambayo kwamba hayafanywi kazi ni machache kuliko ambayo kwamba yanatakiwa yafanywe kazi lakini hatuyafanyii kazi. Kaangalie tu suratul Hujurat ile, ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasuli. Kaisome sura ile, na mimi mtu nampa kama vile yani kufanyia kazi jambo hili. Hebu kaiangalie ile suratul Hujurat, yale mambo yaliyotajwa mule, alafu yaangalie, je, mimi nayafanyia kazi? Ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasuli ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabiy ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu ya ayyuhalladhina amanu jitanibu kathiran min adh-dhann ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaum. Ziangalie zile ya ayyuhalladhina zilizoitwa, afu angalie, je, mimi haya yote nayafanyia kazi au nalalamika katika haya ambayo hatuwezi kuyafanyia kazi, yako nje ya uwezo wetu? Tujiandae na Ramadhani kwa kuweka barnamaji maalumu ya kuweza kuhitimisha Qur'anul Karim. Nitahitimisha vipi Qur'an? Nitasimama vipi usiku? Nitakuwa vipi mimi? Nitakuwa vipi? Mikakati iwemo ndani ya akili yako, kama vile tunavyoweka mikakati biashara zetu. Mwezi huu kutakuwa na baridi kali, kwa hiyo tulete biashara ya makoti, wapige mahesabu mbalimbali. Kwa nini kwenye mwezi wa Ramadhani, msimu kama huu, hujui wewe, huenda ikawa hii ndiyo Ramadhani yako ya mwisho, Ramadhani ya mwakani tusiwepo? Una uhakika gani? Sasa kama tutaingizwa na Allah kwenye Ramadhani hii, tuitumie na tuondoke na natija, matokeo yaliyokuwa mazuri. Na la mwisho kabisa, kanuni ya mwisho kabisa, upokee mwezi wa Ramadhani kwa kumuomba Mwenyezi Mungu dua kwa wingi, kwa sababu aya ya dua imekuja katikati mwa aya za saumu. Sitaki kuzisoma aya za saumu ziko vipi, lakini tu nataka niwaambie aya za dua iliyozungumza dua imekuja katikati mwa aya za siyam. Allah anasema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, mmefaradhishiwa kufunga. Kisha akasema ayyaman ma'dudat, ni masiku machache. Kisha akasema shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran. Aya tatu zimefuatana hizi, zote zinazungumza Ramadhani. Aya ya 4 Allah anasema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Wanaochuoni wanasema kutajwa aya hii ya dua baada ya aya za siyam, kabla ya aya za siyam, ni dalili kwamba dua inakubaliwa wakati mtu amekuwa amefunga. Bali la ajabu zaidi, baada ya kuisha aya hii ya dua, Allah akazungumza tena siyamu vile vile, akasema uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum. Aya 5, lakini aya ya dua iko katikati mwa zile aya za 5 za siyam. Ni dalili kuonesha kwamba siyam dua ikiambatana na siyam, mtu anakuwa yuko karibu kupokelewa dua zake. Mwisho kabisa, atafakuhu fi din, kujifundisha mambo ya dini yako yanayobatilisha saumu yako ni yapi, uyajue. Kwa maana hiyo uwe na mikakati.
nenda kazini kwa, nenda ofisini kwako ukafanye kazi, nenda dukani kwako, lakini jiwekee ratiba kwamba mimi nisikose kwa siku kuhudhuria walau darsa moja inayozungumza mambo ya siyam, mambo ya funga, mambo ya hivi. Nijilazimishe na ujiwekee ratiba. Jiwekee ratiba yako ukifika nyumbani. Mambo mabaya ambayo kwamba nataka niyawache, haya hapa. Mambo mazuri ambayo kwamba nataka niyafanye ndani ya Ramadhani, nataka isinipite swala ya jamaa hata moja. Andika. Nataka swala ya tarawehe isinipite. Nataka kila siku nisome Qur'an. Nataka kila Ijumaa nijiwekee ni siku ya kwenda kutembelea ndugu zangu. Jiwekee mambo yako mazuri ndani ya mwezi wa Ramadhani, alafu kila ukifanikisha yale mambo jiwekee tiki. Na yale mabaya ambayo kwamba wataka uyaache, nataka nipunguze mimi mazungumzo ambayo kwamba hayana msingi. Nataka nipunguze mimi viapo ambavyo na hapa ovyo. Nataka nipunguze, jiwekee. Bali insanu ala nafsihi basira. Kila mtu ajijua. Siandike zile tabia watakaoziache na zile tabia unaotaka kujipa ndani ya Ramadhani na yale unayotaka kufanya ndani ya Ramadhani. Ukijiwekea hivyo, ikiisha Ramadhani ukishika ile karatasi yako, alhamdulillah, tarawehe sijakosa hata moja. Tangu siku uliotangaza mwezi mpaka siku umeandama mwezi wa Eid, nimeswali tarawehe zote. Sijakosa swala ya jamaa zote 5 nimeswali msikitini, alhamdulillah. Nimehitimisha Qur'ani mara moja kama nilivyojiwekea, alhamdulillah. Nimetoa zaka yangu ya mali, alhamdulillah. Vile vyote ulivyoviwekea, ukishika karatasi yako mwisho wa Ramadhani utajisikia raha iliyokuwa na mithali. Nitataja haya mambo kwa ufupi, hizi kanuni, ili kila mtu aondoke nazo akamwambie mwenzie apate kunufaika nayo. Kanuni ya mwanzo tumesema ni kufurahi kuingia Ramadhani. Kanuni ya pili ni kujiandaa kwa hii Ramadhani wenyewe, na kujiandaa kwake kuko kwenye kutubia tauba iliyokuwa kweli kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kanuni ya tatu ni kufuta yale makando kando uliokuwa nayo baina yako na watu wengine, kusameheana. Kanuni ya 4 ni kusafisha moyo wako. Moyo usafishe, usiwe na makando kando yote. Kanuni ya 5 ni addu'a, kumwomba Mwenyezi Mungu dua. Kanuni ya 6 ni nia ya kutenda yaliyokuwa mazuri. Kanuni ya 7 ni kusoma dini yako. Hakikisha unaisoma dini yako na unaijua na unaielewa, ili uweze kufanikisha utoke na Ramadhani ukiwa na mafanikio yale ambayo kwamba umeyaweza. Na la 8 na la 9 imetoka, tumezungumza mengi, naamini tutakuwa mmeyashika hayo tuliyataja inshallah biidhnillah. Allahumma ja'al jama'ana hadha jama'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'di tafarruqan ma'suma wala tadafina wala ma'na shaqiyan wala mahruma. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين.